Itora inerea oro sidan gesiko inekia ubugege ya Kajiado ya iradhiro, tulakora atumia na fudasi yao magethio gũcaria maaĩ, kore amwe ao matariri ole ama kore to magethio thabarĩ ya makelia ya kilomita itha to magesaria maaĩ. Kinyesha tulikuwa tunachota maji ya masilanga, lakini kitambo. Sasa tukapata shida ya moja ya maelephants. Wanatufamia huku kwa masilanga, wanaribu maji zetu. Hapa ndio tunachota maji. Na watu wa mama huku wanatoka mbali. Natoka almost like 20 kilometers ndio wafike hapa. Natoka mbali kuja kuchota maji. Natoka kitu kilomita 3 hivi. Huko hakuna maji, tuko na shida ya maji. Kwa hii ndaya, aikari makoretwo makihũthĩra maaĩ ma ndobori, no wagi wa mbura ũrĩa ũgũmĩire bũrũri ũgĩcũngĩrĩria ndobori ici kũhwa na gũtiga aikari aya matarĩ na maaĩ. Shortage ya maji huko. Sasa ni hapa tu ndio tunaweza pata maji, so watu kutoka mbalimbali wanakuja mpaka huko. Mpaka wanyama pia wanatoka usiku ndio wapate maji hapa. Na sasa hakuna maji, hakuna mahali pa kwenda wanyama kwenda kukula nyasi. Sasa wanyama wengi wanaishi juu ya maji. Sasa bila tena maji hatutakosa kuumia. Kajiado ni mwe ya kaunti 23 ĩrĩa ĩtoretio ni thĩna wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũcongereirie makiri ma mahiũ gũkua, nayo mĩtũrĩre ya aikari gũtharara amu marĩ na kĩbarũa gĩa gũcaria irio na maaĩ. Sasa tushakosa maji mahali mengi, na masilanga ambao watu walikuwa wanategemea imeisha maji. Sasa tunaona tutakuwa na changamoto kubwa, maana wafungaji wanakuja hapa, na tena hapa ikikosekana maji pia hawa wanyama wataangamia, na pia binadamu wataangamia. Hunger situation is getting out of hand. The situation with water is in a alarming state, so we are appealing as a county. Kũngĩ nakuo, komisona wa kaunti ya Narok Masinde augĩte he bata andũ kũhũthĩra maaĩ na ũbacĩrĩri, akĩongerera atĩ aikari a taũni ya Narok nĩ makwambĩrĩria gũthimĩrwo maaĩ ma kũhũthĩra. Kuanzia leo tutaanza rationing ya maji, because mito zote za Narok County maji imepungua kwa kiasi kwamba lazima tufanye rationing. Wale ambao wanafanya irrigation kwa kufungia maji kutoka siku ya leo, tunawaambia kwamba wasifunge maji because of irrigation, waache maji kwa mito iflow naturally, ndio wale watu ambao wako chini ya mito waweze pia kupata maji. Oho, Masinde ni arutete mukana kuri arĩa marekagĩrĩria maaĩ ma gĩkorũo-inĩ rwa Narok. Kĩrĩbotera Inoro TV, tetago Alice Joki wa Wadari.